Karibu tena, unaendelea kutazama taarifa za mbiu ya KTN. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mzozo umeibuka baina ya wakazi wa kijiji cha Porro huko Samburu na mwanakandarasi wa umeme, wenyeji wakikataa kuruhusu laini ya umeme kupita eneo hilo bila kupokea fidia kutoka kwa mwanakandarasi huyo. Wanalalamika kwamba mradi huo unafanywa kwa lazima bila mawasiliano yoyote nao. Atana kuongea pale. Na nyumba ndio hii. Kitu kidogo. Yeah. Yeah. Ngala. Eh, gati le mbo, mbo. Ngosiki. Hai, sorry la la la. Hai, sasa hivi ndio itawaje. No panga, no life. But wanapita tu, it's like by force. So hata kama wao ni serikali, pia zini serikali kivyetu. So badala wakuje negotiations, they pass by force. Hata hizi chuma mnaona wameeka hapa, wameeka kwa lazima under tight security. So mtu akivuka hii fence, anakula panga. OCPD ambaye anatumana askari hapa, ameeka mashuma hapa. Yani anakuja tu kutunyanyasa, asiwai tena tumana askari bila aandikie barua kuenda kukufa. Kwa ajili atakuja kukufa ama mimi nikufe. Kentrago amekuja kupita shamba yangu na hatujawahi kuongea na yao. Serikali hakuja alipe sisi pesa yetu, kama sivyo tutaua watu hapa. Tutaua watu hapa. Sababu ni haki ya mtu kukuja kukata shamba ya mtu na iko na totoldi. Kentrago lazima alipe watu. Kuna family sasa almost 8 walikataa kulipa kwa sababu tulikataa mambo yao ya shilingi 20. Tunaomba basi serikali wakuje watu angalie sisi ni wajane. Tena tuko na watoto wadogo, tutapeleka wapi? Moja kwa moja tuingie katika sehemu yetu ya gumzo la kaunti. Kama nilivyokuarifu awali, hii leo tunaangazia bunge la kaunti ya Nyeri ambapo tutakuwa tunazungumza naye David Mwangi Kabadha ambaye ni mwakilishi wodi ya Iriaini katika kaunti hiyo ya Nyeri. Atakuwa tunazungumzia sheria iliyopitishwa na bunge la kaunti hiyo kuhusiana na hazina ya biashara. David, hujambo? Nadhani kuwa unanisikia. Hebu kwanza tueleze tu kidogo kuhusiana na sheria hii, ilipitishwa lini? Sante sana mashirima. Kwanza nasalimia watu wote wa Nyeri. Hii sheria inahusu biashara. Na hii sheria tulipitisha inahitaji kufaidi wana biashara wote wa Nyeri. Na ndio sababu tukaipitisha. Na baadaye mlivoingia baada ya uchaguzi mkuu mwaka jana mkaweza kufanya mabadiliko ambayo yaliweza pia kupitishwa. Haya mabadiliko yalihusu nini? Asante sana mashirima. Hawa mabadiliko wali mwaka jana, mwaka wa 2017 hii bili ilikuwa imepitishwa, lakini sasa ilitubidi tufanya mabadiliko. Hii mabadiliko ni kwa sababu controller wa bajeti hageweza kufanya kupeana pesa kama hatujafanya mabadiliko iliyoko. Ya kwanza ni kubadilisha watu wale wanakaa kwa bodi, kupugusa. Ingine ni kupugusa pesa ile ilikuwa ya administration ya hiyo ya pesa, kutoa kwa 10 mpaka 3. Ingine mashirima ni kwamba tulikuwa tunataka ishike ifaidi kila mtu wa Nyeri. Na sasa hii board tukiform itakuwa imewekwa watu yote, itakuwa watu wa biashara, cooperatives, watu wa disability pia watakuwa hapo. Sheria inalenga kumfaidi kila mwananchi wa Nyeri, awe ni mfanyabiashara, kijana ama mtu aliye na ulemavu. Mnalenga nini haswa katika kuwafaidi? Mnawafaidi kwa njia gani kupitia sheria hii? Asante mashirima. Hii itafaidi kila mtu wa Nyeri na itafaidi kila mfanyabiashara, pia itafaidi wana youth wetu, itafaidi
wanaume wote, itafaidi wanawake, itafaidi cooperatives, na itakuwa ya manufaa kubwa kwa wananchi wa Nyeri. Ama kwa kusimamia biashara. Kwa kusimamia biashara pia itasaidia wale watu wako na mabiashara, hii pesa itawasaidia kupanua biashara sawa kupitia hii pesa. Na ni nini ambacho kimefanya kuwa hii sheria bado haijatekelezwa? Kuwa hii bodi inayostahili kuundwa kupitia sheria hii, ni kwa nini haijaweza kuundwa hadi sasa? Hii sheria mashirima tuliipitisha, ilisainiwa na gavana wa Nyeri tariki 29 mwezi wa Machi. Kutoka hapo iko barua sibaka sigeandikwa kwa wale watu kama cooperatives ndio alafu wapeane majina, wale pia wataingia kwa bodi. Hii inafanyika na tunatarajia hii pesa. Mahali tumefika sasa. Hii pesa kwa sababu tayari iko itawashiriwa na controller wa bajeti, alafu itaanza kufaidi wananchi wote wa Nyeri. Na ni shilingi ngapi hizi ambazo mnalenga kuwa, ama zile ambazo mnasema zipo tayari, mnangoja tu baadhi ya hatua zifanyike ili wananchi wa Nyeri waweze kupata mikopo kupitia hazina hii? Mashirima ni milioni 30. Mm-hmm. Kwa hizo kwanza ndio tukiweza kutumia hizo, hii miezi inabaki kabla ya mwaka huu wa budget, ile nyingine ya mwaka huu ujao, tutaweza kupata pesa nyingine zaidi tukiwa tumetumia hizo, na tutapata pesa nyingine zaidi mwaka ujao. Na hawa ambao wanastahili kuwa katika bodi hii, nauliza hawa ambao wanastahili kukaa katika bodi hii ni kina nani haswa? Mwananchi yote wa Nyeri anaweza kueleza kuwa ana nia ya kukaa katika bodi hii na aruhusiwe? Mwananchi wote wa Nyeri anaweza ruhusiwa kukaa kwa bodi, lakini kupitia kwa tuseme sasa cooperatives, watapeana mtu mmoja. Cooperatives iko ile bodi ya cooperatives yao, watapeana mtu mmoja. Walemavu pia watapeana mtu mmoja, na pia kutoka kwa county ule waziri wa pia atapeana mtu mmoja kutoka kwa executive yake. Mm-hmm. Na kutakuwa na kiwango cha fedha ambacho ni cha kiasi kidogo zaidi ambacho mtu anaweza kuomba, ama mtu anaweza kuja na kuomba labda mkopo wa 10,000, 5,000? Asante. Hiyo ni kulingana na kiwango. Hii pesa mashirima itatakana kurudishwa, itakuwa revolving fund. Maana ukipewa hiyo pesa utahitajika kulipa kwa kiwango kidogo sana. Mm-hmm. Faida. Na sasa hii pesa itaweza kufaidi watu wengi, na unaweza pewa kulingana na uwezo wako wa kulipa. Kwa hivyo interest itakuwa kama asilimia ngapi kwa yule ambaye anachukua mkopo? Itakuwa 7%. Mm-hmm. Na kumekuwa na changamoto zozote kwako wewe kuweza kuona utekelezwaji wa hii sheria unafanyika kikamilifu? Kwa saa hii hakuna, kwa sababu ile shida tungekuwa naye bunge yetu la kaunti la Nyeri, Asebri, ilipitisha hii bila matatizo yoyote, kwa sababu wanataka watu wa Nyeri wafaidike. Na kwa hivyo kwa sasa pia governor amesign hiyo mabadiliko. Na kwa hivyo kwa sasa hakuna changamoto yoyote. Sasa ni kugoja tu kumalizia hiyo, alafu tunaanza hiyo pesa inaanza kupewana kwa wananchi wote wa Nyeri. Naam, tulikuwa tumemuuliza mtazamaji kama sheria za kaunti kuhusu hazina zimerahisisha njia za kupata mikopo. Kuna mmoja hapa kutoka Karachuonyo anasema la, kwanza waweke njia mwafaka ya kupata mkopo huo na kutoweka ubaguzi. Mwingine
anasema kuwa ni vigumu kupata mikopo hii kwa sababu hata hawajui kama kuna sheria zimepitishwa. Je, wananchi wa Nyeri mmeweza kufanya ile inafahamika kama mmeweza kuwajulisha kuwa kuna sheria fulani iliyopitishwa na kuna mikopo ambayo unaweza kuja ukachukua? Hii asante mashirima. Hii tunafanya na kupitia kwa waziri wetu wa biashara. Tunawajulisha watu na tumefanya public participation ambayo inafanya watu wajue iko hii pesa inakuja. Na tena mwaka jana ilikuwa imegojewa sana na watu, ikawa na matatizo, na ndio wakati sababu tulifanya hii mabadiliko kwa hii kwa hii bill ndio tuweze kulainisha hiyo mambo. Watu wanajua kuhusu hizi pesa, na pia tunaendelea kuwajulisha ndio waweze kujua mambo ya hii pesa na waweze kuchukua ndio iweze kuwafaidi wananchi wote wa Nyeri. Tukimalizia, kumekuwa na tatizo katika kaunti ya Nyeri haswa kwa wachuuzi kuweka bidhaa zao barabarani. Je, wanaweza kufaidika kupitia sheria hili waweze kupata maeneo mbadala, ama wao wanastahili sheria yao ambayo sijui kama imejadiliwa katika bunge la kaunti? Asante mashirima. Watu wakazi wa Nyeri hawa pia wafanyi biashara wadogo wadogo watafaidika sana, kwa sababu wengine hata kama hawana biashara yao sio kubwa, wataweza kuchikana wenyewe kwa wenyewe na wasimamiane, alafu wataweza kupata hizi pesa na iwafaidi sana. Naam, tukimalizia labda kauli yako ya mwisho kwa mkazi wa Nyeri kuhusiana na sheria hii ambayo utekelezwaji wake bado ndo unaendelea. Sasa mimi vile naweza bia wakazi wote wa Nyeri, wakati tutaanza hii pesa itaanza kupeano, kwa sababu itakuwa mwisho wa mwezi huu, kuanzia mwezi huu wa Mei hii pesa itaanza kupeano, na itakuwa njia rahisi. Ni mtu anaenda anachukua fomu, hii bodi kitagaza watasema mahali mtu anachukua fomu, anaweza anajaza fomu, bodi inakaa chini, alafu pesa inaanza kupeano mara moja. Alafu pia kwa hii sheria iko ile tumesema bank, hii pesa itapitia kwa bank. Kwa hivyo watu wataweza kupata hizo form pia kwa bank, wanajasa, na pia itafaidi sana watu wa Nyeri, kwa sababu sana wana youth wetu pia wana biashara wadogo na pia akina mama wale wanauza boga. Sasa hii pesa hata kama ni shilingi 5,000 utaweza kuchukua kupitia hii pesa, unaweza kuchukua pesa hiyo, alafu itakusaidia sana kuinua biashara yako. David, kwa hivyo nitawauliza nitawauliza kabisa, wajue hii kazi tumeifanya na tunataka wananchi wote wa Nyeri wafaidike. Na mimi ningewauliza, hii pesa ikianza kupeano, waende wachukue fomu na wachukue hii pesa ndio tuweze ndio iweze kuwasaidia hata pia kuinua maisha yao. Na asante sana David Mwangi Kabadha, ambaye ni mwakilishi wodi ya Irieni katika kaunti ya Nyeri, akiwa anatueleza tu kuhusiana na sheria iliyopitishwa na bunge la kaunti hiyo kuhusiana na hazina ya biashara. Nilikuwa nimekuuliza, je, sheria za kaunti kuhusu hazina zimerahisisha njia za kupata mikopo? 19% wanasema ndio, 81% wanasema la. Kazinja Shabi katika mtandao wa Twitter anasema hii mikopo ina wenyewe niliacha kutegemea vya bure haswa kutoka kwa serikali, sababu hata ikija nitapata ile posho yangu, toa kitu pata kitu, hiyo ndio nchi yangu Kenya. Na asante sana kwa kutazama taarifa katika sehemu yetu hiyo ya Gumzo la Kaunti. Bado taarifa zetu hazijaisha, tuangazie taarifa kutoka kaunti ya Migori, ambapo polisi kwa ushirikiano na bodi ya nakada huko Isibania imenasa sacheti 8,500 za pombe haramu kutoka taifa jirani la Uganda. Wanasema pombe hiyo kwa jina Simba Waragi, inayotengenezwa na kampuni ya Premier Distillers huko Uganda, ilifika nchini Kenya kwa njia za mkato. Maafisa hao sasa wanasema vita dhidi ya pombe haramu vitaendelea hadi biashara hizo humu nchini zifungwe. Pombe hiyo ilipigwa marufuku nchini Uganda mwaka 2016 kabla ya Tanzania kuchukua hatua sawa na hiyo mwaka jana. Thank you.
and they have been coming through the borders. We targeted this area because we know the contrabands come through the border, and for sure we have been able to net a number, a big haul of this second generation. Leo, siku ya leo, tumeweza kutembelea vituo 12 na tumepata zingine siku na makosa tofauti tofauti ambayo yamenakiliwa, na mwishowe tumefaulu kupata pombe za second generation karibu gunia 15 ikiwemo 14 tumetoa katika mahali zilikuwa zimefishwa kwa store karibu na ba, na moja tumetoa kwa boma ya mwenye kuhusika. Basi nafikiri tumeendelea kasi mzuri na hii kasi itaendelea. Ni changamoto kwa sababu kama sasa sisi tulikuwa tunaangalia mahali wanauza, lakini ndakuta mahali wanauzia sio mahali wanaweka. Unaona inabidi tunatembea paka kwa maboma bali na mahali wanauzia. Ni kumaanisha kwamba kila siku mala inawekwa huku, ukifuatilia wamehamisha wakijua ya kwamba serikali inapata ujumbe na inawafuata. Kuingia kwa usafiri katika kituo cha matatu cha Mwembe tayari umelemazwa baada ya matatu zinazohudumu kutoka Mombasa kwenda maeneo ya kaunti za Taita Taveta na Kilifi kugoma wakilalamikia kuhangaishwa na serikali ya kaunti ya Mombasa. Kulingana na madereva pamoja na viongozi wa vyama vya ushirika vinavyohudumu katika eneo hilo, serikali ya kaunti imekuwa ikiwahangaisha pamoja na wasafiri wakidai si sawa kuendesha biashara ya uchukuzi eneo hilo. Serikali ya kaunti ya Mombasa kwa upande wake imeweza kusisitiza kuwa kuwa mahala hapo ni hatari na kuwa mahala mbadala ni bora zaidi. Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za mbiu ya KTN. Nilikuwa nimekuuliza, je, sheria za kaunti kuhusu hazina zimerahisisha njia za kupata mikopo? Je, sheria za kaunti kuhusu hazina zimerahisisha njia za kupata mikopo? 19%